Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji katika kipindi cha habari zogonga vichwa hapa barani Afrika kinachokujia kutoka ndani ya studio za Prime Media Adesso Ethiopia. Jina langu ni Imani yani Paulo, na kushukuru sana kwa kuchukua nafasi yako na kutega sikio. Asante na karibu. Habari zetu zitaanza hapa nchini Ethiopia. Nchi ya Ethiopia na Sudani zimeendelea kuonyesha ushikamano kati ya nchi hizo mbili ambazo zimekuwa kati ya vuta ni kuvuta. Ushikamano huo umeonekana katika kipindi ambacho waziri mkuu hapa nchini Ethiopia Dr. Abiy Ahmed alikuwa na ziara yake hapo nchini Sudani. Lakini kwa upande mwingine, kosi vya rapid support vimeendelea kuleta vurugu humo nchini Sudani, kama mnavyojua kwamba nchi hiyo ya Sudani haina amani kwa muda. Katika tangazo lililotolewa ni kwamba nchi hizo mbili zinataka kujaribu kutafuta amani endelevu kati ya nchi hizo mbili. Tukitoka hapo Sudani, tutaingia nchini Somalia. Wakati vikosi vya ulinzi wa usalama vya Umoja wa Afrika vinajiandaa kutoka nchini Somalia, kuna habari zinazotangaza kwamba nchi hiyo itabidi tafute vikosi vingine vya kulinda amani. Wengine wanadai kwamba vikosi hivyo vinaweza kutoka katika nchi za Afrika Mashariki, kwa kwamba nchi hiyo imejiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki hapo mwaka uliopita. Kwa kutokana na ukosefu wa amani, nchi hiyo imeombwa kuongeza bajeti katika eneo la usalama. Rwanda. Uchaguzi wa kiraisi ulifanyika hapo nchini Rwanda na kumtangaza bwana Paul Kagame rais mkongwe kuwa mshindi na kura 99% katika waliogombea. Uchaguzi huo walikuwa ni wagombeaji watatu: viongozi wa Afrika akiwemo rais wa Kenya bwana William Ruto, rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, rais wa Msumbiji Philip Nyusi Junto na rais wa Guinea Bissau Umaro Sisengo Embalo. Wametoa salama za pongezi kwa rais huyo bwana Paul Kagame. DR Congo. Nchi ya DR Congo imeonyesha kupandisha bajeti ya majeshi hapo nchini DR Congo kulinganisha na mwaka wa 2023 na mwaka wa 2022. Bajeti imepanda hadi 127% kutokana na Cyclone, ambayo ni shirika la kimataifa la amani linatangaza kwamba nchi hiyo imetumia bajeti kubwa sana katika ununuzi wa vyombo vya vita. Kumbuka kwamba nchi hiyo ijapokuwa inapandisha bajeti hizo, imeendelea kukosa amani haswa katika Kongo Mashariki. Comoros. Rais wa Comoros bwana Azali Asmani amemteua kijana wake bwana Nur El Fattah kuwa msimamizi wa mkakati mpya wa serikali wa kusababisha serikali iweze kuadhibika. Kumbuka kwamba bwana Azali amechaguliwa tena kuwa ofisini, uchaguzi ambao ulifanyika wapinzani wakidai kwamba uchaguzi ulikumbwa na udanganyifu lakini pia na uibaji wa kula. Kamerun. Wakati Kamerun inajiandaa kuingia katika uchaguzi, rais mkongwe hapo Kamerun bwana Paul Biya alitangaza kwamba atang'ang'ania. Bwana Paul Biya wa miaka 93 anatarajiwa kuwa moja kati ya watakaopigiwa kura. Kumbuka kwamba vyama pinzani wametangaza kwamba uchaguzi huo hautafanyika kwa sababu Paul Biya tayari ameshawazuia kuingia katika upiga kura huo. Bwana Paul Biya ndiyo kiongozi mkongwe wa muda mrefu duniani kote. Nigeria. Serikali ya Nigeria imechukua hatua ya kupambana na mfumuko wa bei za vyakula hapo nchini Nigeria. Kutokana na tangazo lililotolewa na serikali ni kwamba vyakula vinavyoingia umo Nigeria kutoka nje havitaombwa ushuru. Na ikumbukwe kwamba nchi hiyo ya Nigeria ni moja kati ya nchi zinazoingiza vyakula kutoka nje ya Afrika. Umoja wa Sahel. Viongozi wa Niger, Burkina Faso na Mali walikutana hapo nchini Niger, Niamey. Katika mkutano wa viongozi watangaza kwamba nchi hizo za Sahel inabidi zishirikiane sio tu kwa mambo ya diplomasia lakini pia katika eneo la usalama ambalo limekuwa ni tete kati ya nchi hizo za Sahel kutokana na vikosi vya ugaidi vinavyoendelea kuua watu.
Mwisho habari zetu US. Mkahawa wa Swahili Village ambao uko huko Washington DC umechajwa faini ya $527,000 ya fedha ya Kimarekani kutokana na mkahawa huo kuenda kinyume na sheria za Marekani. Kutokana na mahakama makuu ya hapo Washington DC yalitangaza kwamba mkahawa huo umekuwa hulipi taksi kwenye tips ama zile pesa zinazopewa watu. Kumbuka kwamba mkahawa huo ni moja kati ya mikahawa maarufu sana hapo Marekani ambao rais wa Kenya ameufikia, Bwana William Ruto, lakini pia na Kenyatta. Na huo ndio mwisho wa habari tulizokuandalia kutoka ndani ya studio za Prime Media Ethiopia. Uwe na weekend njema, kwa heri.